alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa ndio Kugai wa Mida, nimefanya ajali hapa kuigrize kufuae. Wakati nimefanya ajali wakaniokota wanibeba mura karede, wanifanyizia traksio nikatoka, nikaenda nyumbani, nikarudi tena mura karede, wakaniopere mara ya pili, mara ya tatu, hii turu mara ya nne, doktora akanambia afadhali tuende kumezo medikali hapa mura karede hapana. Nikaona acha nipate daktari kumezo medikali anitibu ili nipone.